Watu wengi wanaijua haki ya sheria. Many people knows the righteousness of law. Na hawaijui haki. They don't know. Hii haki ya bure. They don't know that the righteousness of hii grace. Haki ya kuhesabiwa. The righteousness of grace. Kwenye dini. In religious. Na ninaposema dini. When I say religious. Ni dini yoyote. Any kind of religious. Tumekuwa kwenye mfumo wa haki. We just are grown through that righteousness. Haki ya sheria. Righteousness of law. Na hapo ndipo tumeangukia. And there is where we are just there. Kama macho yetu yasipoona, if your eyes doesn't see clearly, haki ya bure, that righteousness of grace itokayo kwa njia ya imani iliyo katika Kristo, faith in Christ, ni tatizo kubwa sana. It's a very dangerous thing. Mnanisikia ndugu zangu? Do you hear me, my brothers? Ni tatizo kubwa. It's a very dangerous thing. Na ni tatizo linaloua roho. And it's something that kills your heart. Ni tatizo linalotuondoa kwenye urithi wetu katika Kristo. Take us away from the higher of true Christ. Ukisoma Biblia, when you read the Bible, kuna haki za aina mbili zinanenwa. Two different types of righteousness. Hello? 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 Tuko pamoja? Are we together? Kuna haki za aina mbili. There are two types of righteousness. Na ni vizuri kuzielewa. And it is good to understand that. Ukichanganya. When you mix up. When you mix up, umepata matatizo makubwa you sana. have a lot of distractions. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 13. The books of Romans chapter 4 verse 13. Nataka tuanzie hapo. Let's start from there. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Romans chapter 4 verse 13 says, it was not through the law that Abraham and his offspring received that promise, the promise that he would be higher of the world, but through the righteousness that comes by faith. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema Ibrahimu akapewa ahadi. The Bible says Abraham received akapewa ahadi ya kurithi. Promise of hire. Ahadi ya urithi. The promise of hiring. Bwana asifiwe. Lakini anasema ahadi ile, that promise, hakupewa kwa sheria. He didn't receive by law. Si kwa sababu ya kutenda. Not because of his doing. Lakini anasema alipokea bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. But through the law, through the faith. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yani alipewa ahadi. He gave promise. Ahadi ya urithi. He received the promise of hire. Lakini ile ahadi, but that promise, hakupewa kwa sheria. He did not receive it through law. Lakini anasema bali kwa haki aliyohesabiwa. But through righteousness that comes by faith. Manake nini? What does it mean? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Maana yake ni kitu gani? What does it mean? Yani mtu anapewa ahadi. You just receive the promise. Lakini ahadi ile anayopewa, but the promise you receive, si kwamba alifanya mambo mazuri sana. Not because you did something good. Na kwa hayo akawa ametimiza sheria. Through that you just fulfill the law. No. Ni kwamba aliamini. But he believed. Alafu akafanywa mwenye haki. And he be made righteousness. Kwa njia ya kuamini. Through faith. Na kupokea ile ahadi. And receiving that promise. Kwa njia ya imani. Through faith. Ninaomba twende taratibu. Let's go slowly. Kwa sababu mambo haya, because these things, ni mazito sana. They are so heavy. Ni mazito kwa sababu, they're heavy because tumekuwa katika mfumo wa kidini. We just are built through the religious. Unajua tumezaliwa ndani ya mifumo ya kidini. You know, we're just born through religious. Kwa hiyo haki tunayoijua, the righteousness we know, tunaijua haki ya kidini, haki ya sheria. Just the righteousness of law. Watu wengi wanaijua haki ya sheria. Many people knows the righteousness of law. Na hawaijui haki. They don't know. Hii haki ya bure. They don't know that the righteousness of hii grace. Haki ya kuhesabiwa. The righteousness of grace. Kwenye dini. In religious. Na ninaposema dini, when I say religious, ni dini yoyote. Any kind of religious. Tumekuwa kwenye mfumo wa haki. We just are grown through that righteousness. Haki ya sheria. Righteousness of law. Na hapo ndipo tumeangukia. And there is where we are just there. Kama macho yetu yasipoona, if your eyes doesn't see clearly, haki ya bure, that righteousness of grace, itokayo kwa njia ya imani iliyo katika Kristo, faith in Christ, ni tatizo kubwa sana. It's a very dangerous thing.
Mnanisikia ndugu zangu? Do you hear me, my brothers? Ni tatizo kubwa It's a very dangerous thing, na ni tatizo linaloua roho. and it's something that kills Ni your heart. tatizo linalotuondoa kwenye urithi Something wetu that take us away from the higher of true Christ. So you understand me? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo unapoambiwa yale yote uyafanye, So when you are said to do all of them, na wewe ukasema niko tayari and you say, kuyafanya, I'm ready to do it, na ukayafanya yote and you fulfill yale, them all, utaitwa mwenye haki, you are counted declared kwa sababu righteous, haki yako inatokana na wewe kutimiza sheria yote. because your righteousness come by fulfilling all laws. Mnanielewa? Do you Lakini understand me? mmenielewa? Do Lakini you understand me? haki ya sheria, narudia tena, The righteousness of law, I repeat again, ni haki inayopatikana is the righteousness that kwa comes kutimiza sheria, by fulfilling the law. yaani maagizo yote ya Mungu, All the demands from yale God, yote Mungu aliyoagiza, all that God requested, yote yaliyoandikwa katika Torati, all written in the law, maagizo mazuri the good demands, na kanuni and all the instructions, na mambo yote Mungu and aliyotaka, everything God demanded. ukiyatimiza When you fulfill them, unaitwa mwenye haki. you are declared Hiyo righteous. ndio inaitwa haki ya sheria. That is called the righteousness of law. Bwana sifiwe sana. Praise the Lord. Haki ya pili, The another righteousness, haki ya pili inaitwa haki ya kuhesabiwa. Haki ya Another- kuhesabiwa, the righteousness of grace, rudi chapter 4, Rumi 4:13. Romans chapter 4 verse 13. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa. Haki aliyohesabiwa. It was not through the law that Abraham and his offspring received the promise that he would be the heir of the world, but through the righteousness that comes by faith. Hallelujah. Hallelujah. A righteousness which comes by faith. Sasa haki hii That righteousness ya kuhesabiwa which come by faith, au ya imani inayokuja kwa imani which come by faith, yenyewe inasemaje? what does it say? Tumeona haki ya sheria, We have manake seen the righteousness by timiza law. mambo yote That fulfill all the laws, alafu unakuwa mwenye haki. then you become righteous. Lakini haki ya kuhesabiwa But the righteousness of grace, inasemaje? what does it say? Wewe yani hujatimiza hata moja. You haven't do anything. Labda unaweza kuwa umetimiza kadhaa, Maybe you could have done some lakini somehow, haustahili kuitwa mwenye haki, but you're not worthy to be kwa sababu righteous. haki ya sheria, Because the righteousness of law, ukikosa moja wewe si mwenye haki. when you miss one, you just not righteous. Mnanisikia? Do you understand me? Kwenye haki ile ya sheria The righteousness through law, unatakiwa uwe mwenye haki kwa sababu umetimiza you yote. should be righteous because you fulfill them all. Ukikosea moja When you miss one, wewe si mwenye haki. you are not righteous. Sasa kwenye haki hii ya kuhesabiwa au haki ya neema, This righteousness of grace or by faith, ni haki ambayo inatolewa bure which is given freely kwa wale ambao hawastahili, yani si wenye haki, for those who are not righteous. wale ambao hawajafanya mazuri. They haven't done right. Mnanisikia? Do you hear me? Wangapi wamenielewa? How many do you Yani understand? wewe hujafanya jambo lolote zuri, You didn't do anything good. alafu Mungu But anakwambia niamini mimi, You say, believe in me. alafu ninakupa haki yangu. I give you my right. Kwa hiyo unapokea haki So you receive righteousness, ambayo wewe hujaifanyia kazi. which you have done nothing. Ukiambiwa umefanya nini kuwa mwenye haki When you are wewe, said, what have you done to believe unasema to be sijafanya righteous? chochote, You say, I didn't do anything, ila tu nimehesabiwa kuwa mwenye haki but I've just been kwa declared kumwamini righteous Yesu. through faith. Amen. Kwa hiyo haki hii inaitwa haki ya kuhesabiwa au haki ya imani. So this righteousness through faith Ni haki ambayo wanapewaga watu ambao hawakustahili, is the righteousness that are declared to the one who are not worthy. hawajafanya mazuri, They haven't done good. wakiangalia matendo yake hayakustahili, When they see that behavior doings, they are not worthy. ila wamestahili kwa sababu ya jambo moja tu, But through one thing, wameamini, they believed. wamemwamini yule anayeweza kuwapa hiyo haki. They believe the one who have given that righteousness. Kuna mtu anakuja anasema mimi ninayo haki yangu, Someone came and said, I have my righteous. yani Yesu ana haki yake,
Jesus have is righteous, unaenda kwake, and you go to him, wewe sio mwenye haki, you are not righteous maana umeharibu kila kitu, because you've just distracted alafu everything. anakupa haki And he yake. gives you that righteous. Kwa hiyo wewe unakuwa mwenye So haki, you're becoming righteous, lakini haki ulionayo which si kwamba umeifanyia kazi. you have done nothing Una to haki it, kwa njia ya imani, but through faith. una haki ya neema, You have righteous, si kwamba righteousness of umefanya grace. lolote la Not maana. because you have done not something worthy. Mmenielewa? Do you understand me? Bwana sifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo kuna watu wa haki wa aina So mbili, there are sio? two types of righteousness. Mwenye haki kwa njia ya sheria, Through law, yeye kafanya yote, he has done everything. katimiza He yote fulfilled all yaliyoandikwa katika which is Biblia, written in the Bible. yani hana hatia He yoyote. has no claim. Alafu mwingine huyu hapa, The other one na yeye ni mwenye haki, is righteous. yeye hakufanya chochote He has chema, done nothing good. hajafanya lolote He zuri, has done nothing. ila tu But amemwamini yeye through faith, ambaye huwa anatoaga haki hizo za we bure. believe the one who gives that Kwa hiyo freely faith. amepokea haki, Has received that righteous. ndio maana inaitwa haki ya kuhesabiwa. That's why it's called the righteousness of Tuko grace. pamoja, Together. sema amina. Say amen. Haleluya. Hallelujah. Lakini tatizo linakuja hivi But sasa, the problem come. tatizo linakuja The problem come. kwenye haki. Tumeona kuna haki ngapi We hizi? see there are two types of Mbili, righteousness. si ndio? Kwa hiyo kuna haki hizi There are two types of mbili, righteousness. sio? Haki mbili. Two types. Sasa hii haki ya sheria inaitwa, So this righteousness by law, matatizo yake ni haya. this is consequences. Naomba tuangalie Warumi 3 mstari wa 10. Let's look in the book of Romans chapter 3 verse. Kama Biblia inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. As it is written, there is no one righteous, not even one. Yaani Mungu alipotazama mbinguni, When God looked unto heaven akatafuta mwenye haki, and found someone righteous, yaani mwenye haki sawasawa na sheria, the one who is righteous through law, yaani ambaye ametimiza mambo ya Mungu the yote, one who fulfilled them all, the laws. akitazama moyo wako hauna kasoro, When you find that your heart there is nothing missing, wewe ni mzuri kabisa you are moyoni mwako, complete in your heart. You are huna good. kiburi, huna hasira, You huna have no proud, you majivuno, have no anything in your heart. huna chochote Nothing kibaya. bad in your heart. Mungu alipotazama When mbinguni, God looked from heaven, alipotazama, when he just looked, sikiliza maandiko haya yanasemaje? here the scriptures say, Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. as it is written, there is no one righteous, not Mungu even one. alipoangalia duniani, When God looked unto the earth, akatafuta hata mtu huyu and if he find even one person, mwenye haki just mmoja, one righteous, hakupata. he didn't find one. Hakupata. None. Hivi mnanisikia lakini? Do you hear me? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mwenye haki, Righteous. mwenye haki, yani maana yake mwenye haki hii ambayo ni ya kutimiza mambo, yani The Mungu righteousness ameweka of mambo law. yake hapa. God have put his Afa command. akawaambia fanyeni hivi, And mwe he said, watoto, do this, mwe do watu this, wangu. so that you can be my people. Aliporudi anatazama, When he came back and looked, haoni he find no one, hata mmoja. not even one. Yani hata wale waliokuwa wanaonekana wanaenda kanisani, Even those who have been looking good wanaenda church kwenye daily, masinagogi, just going to the wanatoa temples, sadaka, just offering, give wanaangalia offerings, watoto yatima, looking for our orphans, wanafanya mazuri doing yote. all the good things. Mungu anaangalia, God take a look anasema sioni and they hata say, mmoja. no one. Unakumbuka kuna mtu mmoja alimfuata Yesu, You hear this one person follow Jesus. Yesu akamwambia, God wazijua said- amri? Say, do you know the law? Akasema nimezishika nikiwa say- bado nikiwa mtoto. He said, I catch up them Yani through when I was nimekamata child. zote. I catch up them all. Unajua kuna watu wako na viburi vyao. You know, there are people who had plowed. Yani akiangalia, When you just take a look, sijafanya hivi, I didn't do this, sijaua, I didn't sijaiba, kill, I didn't steal, sijazini, I didn't sijafanya sin, I hivi. didn't do anything. Akiangalia mambo yote When he anasema looked at all, nimemaliza yote, sheria yote. I did all of them. Lakini Mungu akiangalia moyo, But when God looked to his anaona heart, ni tupu na he ni see bure is- kabisa. Sijui mnanisikia? do you hear me? Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia, ndio maana Yesu alimwambia yule, Biblia inasema Yesu akamtazama yule akamhurumia. God looked unto him. Alafu akamwambia nenda kauze mali zako, He said, go and sell your properties. alafu wape maskini, alafu nifuate. And Yule jamaa Biblia inasema kwamba alikuwa na mali nyingi, let's say he had a very rich. He was very rich. akashindwa, akaondoka kwa huzuni. He went away. He failed. Yaani ile amri tu ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa vitu vyako vyote, kwa mali yako, kwa
That the first Hiyo Lord tu loved alishindwa. God through all your things and everything. Ila He anajiona failed it. amefanya yote tangu mtoto. And he find himself that he fulfilled them all through when he was child. Yesu anamjaribu kwa jambo la moja tu. God tempted him just one thing. Jaribu moyo wake. Test his heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hiyo tunaendelea mstari wa 11. So we continue, verse 11. Anasema hakuna afahamuye, No one knows. hakuna mtafutaye Mungu. There's no one who Wote seeks God. wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. All have turned away, they all together become worthless. There's no one who does good, not even one. Yaani Mungu alipotazama ulimwengu When God looked unto the earth na sheria zake alizoleta and the laws that he has na brought manabii wake and aliowaleta, all the prophets brought, wote aliowaleta agano la all of kale, them in the old covenant, Mungu anatazama anasema sioni God looked hata unto them and said, mmoja. there's no anyone. Hilo ni neno la Mungu. That is the word of Sio God, mimi. not me. Mstari wa 19 anasema, Verse 19 says, mstari wa 19 sura hiyo ya 3 wa Rumi, Romans chapter 3 verse 19 says, anasema basi twajua ya kuwa mambo yale inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, so that every mouth may be silenced and the whole world held accountable to God. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Manake ni kusema kila kinywa So kinafungwa. is to say every mouth to be silenced. Hakuna hata mmoja anaweza kunyanyua kinywa chake. No one should raise his Na mouth, dunia nzima iko chini ya hukumu ya Mungu. and the whole world held Maana accountable hakuna to mwenye God. haki hata huyu Because there's no one righteous. mmoja. Hakuna mwenye haki hata huyu mmoja. There's no, Bwana asifiwe sana. praise the Lord. Hakuna mwenye haki, There is no one righteous. kila kinywa kifungwe. Yani Every asiwepo wa kusema ni mimi hapa. Every mouth should be silenced. Na There's no wote one should wako rise. chini ya hukumu ya Mungu. And all are accountable Maana to hakuna God. mwenye haki hata huyu All accountable to God mmoja. because there's Haki ipatikanayo kwa sheria. the Maana ni righteousness kwamba come through law. wasubiri utaratibu mwingine tu. They should wait from another. Utaratibu wa kwanza wamefeli wote. They have failed all of them. Jamani, tuko Are we pamoja? together? Haleluya. Hallelujah. Yani ni hivi, It is this. Mungu alipoangalia When God looked, akasema yani hakuna. he said, there's no one. Tulieni tu, ninaleta utaratibu Just mwingine. wait, I'm just bringing Huu another utaratibu arrangement. wote mmefeli. You have failed this. Amen. Amen. Sasa So, ndio maana anasema hivi, that's why he says, mstari wa 20, verse mstari wa 20 20, anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. there's no one will be righteous in God's sight by the works of the law. Rather, through the law, we become conscious of our sin. Jamani, tuko pamoja? Are we together? Yani ukirudi kwenye sheria, When you go back to the law, yani unafunga kinywa chako. you just silence your mouth. Huna sababu ya kusema chochote. You have nothing to say. Ndio maana That's why tunayo sababu ya kuhubiri Injili. we have the reason to preach the gospel. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua mtu unaweza ukaenda ukamhubiria Yesu, You know you can go and preach to anasema God. mimi ni mtu mzuri. You say, I'm a good person. Mtu mzuri. I'm a good person. Kwa asili yangu mimi sina maneno. By nature, I have no things. Mimi niko vizuri I'm mimi. just good. Mimi siudhi mtu. I don't do bad things to Wao ndio others. wananiudhi tu. They just do bad things to me. Biblia anasema dunia yote iko chini ya hukumu ya The Mungu. Bible says all the Na world kila is under, kinywa kifungwe. and every mouth will be silenced. Hakuna mwenye haki, No one is righteous. hata yule unayemwona ni mzuri. Even the one you find good, Hakuna mwenye haki. no one is righteous. Wote wametenda dhambi. All have sinned. Biblia inasema wote wameoza. All are rotten. Hakuna aliye nafuu. No one is. Wote wameoza. All are rotten. Wasubiri utaratibu They should mwingine. wait a good arrangement. Utaratibu huo ndio tunataka tuangalie The new hapa. arrangement you want to see now. Utaratibu huo ndio tunauangalia That hapa. arrangement you want to see now. Wote All wameoza. are rotten. Hakuna anayesema mimi ni mzuri. No one says I am Huna good. uzuri You wowote don't have kwenye that moyo good. You wako. don't have that righteous in your heart. Tulia, usubiri utaratibu Wait mwingine. the new arrangement. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah.
Warumi 3 mstari wa 21. Romans chapter 3 verse 21. Warumi 3 mstari wa 21. Romans chapter 3 verse 21. Sasa tunataka kuangalia sasa hiyo haki nyingine. We want to see that another righteous. Utaratibu mwingine mpya. That arrangement, new arrangement. Ambao Mungu anauleta kupitia Yesu. Which God bring it baada through ya Christ. kuona wote wameoza. After finding them all are rotten. Amen. Amen. Kuna utaratibu mwingine unakuja. There's this arrangement come. Mungu alikuwa na utaratibu ulio bora zaidi. God brought a good arrangement. Na ndio maana unapojaribu kurudi kwa utaratibu wa zamani unaanguka, you go back to the old arrangement, you fail. Kuna namna nyingine njema imeletwa. There's this good arrangement. Mstari wa 21. Verse 21. Sura ya 3 Warumi. Romans chapter 3. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. But now apart from the law, righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. The righteousness of God has been made known without law. Mnanisikia? Do you hear me? Yani sasa kuna haki nyingine. So there's this another righteousness which have been brought, ambayo haiangalii sheria, does not look the law, haiangalii matendo, does not look the doing, haiangalii umefanya mangapi, they doesn't count how many you've done, umefaulu kiasi gani, how many have you succeeded. Hii ni haki ya namna gani? What kind of righteousness is haki this? nyingine imekuja, there's this righteousness came ambayo haiangalii sheria, which does not look the law, haiangalii umetimiza sheria kiasi gani, how many have you fulfilled the law. Na haki hii anasema inashuhudiwa na Torati na manabii. It is testified by law and prophets. Unaposikia Biblia inasema inashuhudiwa na Torati na manabii, when you hear the Bible says testified by prophets and law, inashuhudiwa na maandiko matakatifu. It is testified by the whole scriptures. Nzima, so the whole Bible, tangu kitabu cha Mwanzo, from the Genesis, inanena habari ya hii haki ambayo ilikuwa ije, about the righteousness which should be coming. Si jambo jipya. It's not the new thing. Ile lilitabiliwa. It was prophesied. Lilitabiriwa. It was prophesied. Kabla huko mwanzo. From the beginning. Kabla. Before. Ya kwamba kuna jambo linakuja. Yes, there's something coming. Ngoja niwaambieni. Let me tell you. Agano la kale, the old covenant, sio agano la mwanzo. It's not the first. Agano la mwanzo ni agano jipya. The first covenant is the new covenant. Agano la kale lilikuja baadaye. The old covenant came later. Lililoanza ni agano jipya. Which came first is the new covenant. Tumechanganyana hapa. We have mixed up, yeah? Hallelujah. Hallelujah. Yani Mungu alinena. So God spoke na Ibrahim through Abraham habari ya hii haki. About this righteous. Mungu alinena na manabii. God spoke through haki inayokuja baadaye. This righteous which come later. Kabla haki haijaja. But before this righteous came, kabla haki haijafika, before this righteous began, ilianza ile ikaja haki ya kuhesabiwa, haki ya sheria, the righteousness of law. Sheria ikaingia kati. Law entered. Yani Mungu ameahidi jambo jema. God promised good thing. Kabla ya lile jema kufanyika, before that good thing be filled, sheria ikaingia. The law became. Kwa hiyo ikaendelea sheria. So the law kwa hiyo agano la kale liliingia kati. So the old covenant interfered. Liliingilia kati kabla ya ahadi ya Mungu haijatimia. Of God being Mungu aliahidi kabla ya agano la kale. God promised before the old covenant. Maana unaposema agano la kale, when you say the old covenant, unaongea habari ya agano la Mungu, you mean the covenant of na God wana wa Israeli katika mlima Sinai, and the people of Israel in the mountain Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wangapi tuko pamoja? How many are we together? Kwa hiyo anasema so it says, haki hii, this righteous, inashuhudiwa. It is testified na Torati na manabii. By the law and prophets. Manake ni kwamba hata ukisoma vitabu vya agano la kale, so when even you read the old covenant books, they are testifying, vinainena, they speak about kwamba kuna jambo jema linakuja. There is a good thing that is coming. Kuna jambo jema. There's good thing. Ndio maana manabii wakatabiri. That's why the prophets wakasema kuna jambo linakuja. There's something coming. Wakapapasa. And they just feel it. Je, ni wakati gani huo? At what time does it come? Walitamani waishi nyakati zetu. They just requested to live this kind of life, but they couldn't. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa sikiliza. So now hear me. Mstari wa 22. Verse 22. Mstari wa 22. Verse 22. Warumi 3. Romans anasema ni haki ya Mungu. Sawa? Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Maana hakuna tofauti.
This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all whom believe. There is no difference between Jews Kwa hiyo and haki hii Gentiles. inaitwa haki, inapatikana kwa njia ya imani. So this righteousness Haki ya is kwanza through faith. haikupatikana kwa imani, ilipatikana kwa kutenda. The first righteousness is through law, doings. Haleluya. Hallelujah. Hii inapatikana kwa imani. But this is through Mstari wa faith. 23 anasema kwa sababu Verse 23. wote wamefanya dhambi For all have na sinned kupungukiwa na utukufu wa Mungu. and fall short of glory of God. Wote wamefanya dhambi. For all have sinned. Achana na wale waliofanya vizuri, wote wamefanya dhambi. All have sinned. Hata kama umefanya 99, hiyo Even if moja you have done uliyokosea, wewe ni 99, mtenda that dhambi. one you've missed, you are a Wote sinner. wamefanya dhambi. All have sinned. Imebaki haki moja. I've left only one Imebaki righteous. haki moja Only tu one righteous kwa left njia ya imani. is through faith. Hiyo ndio That unaihitaji. is the one you need. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unajua ni nini? You know it's this. Ndio maana ukijua neema ya Mungu When you know the grace of God, itabidi yani kujivuna hakupo tena. they won't be proud. Huwezi kusema mimi ni unajua mimi bwana. You want to have proud of Mimi ni yourself. mzuri bwana. You say that I'm Mimi good. ni mtu mwema You know I'm a bwana. good person. Kumefungiwa nje huko. You're closed there. Wote wameoza. All are rotten. Imebaki haki moja There's only one righteous. kwa njia ya imani. It's through faith. Tunavikwa tu vazi. We just are Na closed. yeye aliyekubali kutuvika For vazi. that who has accepted us to be closed, Ila mavazi yetu ni machafu. but our Tunavikwa clothes are vazi na dirty. yeye. We are closed through Ni Him haki kwa njia ya imani. with faith in Maana wote righteousness. wamefanya dhambi. Because all have sinned. Wote. All. Anasema wote. He say all. Amina. Amen. Wote All. wamefanya dhambi. All have sinned. Na ndio maana ya umuhimu wa kuhubiri Injili nimesema. And that is the good thing of preaching the gospel. Kwa sababu tutashangaa. Because we'll be amazed. Watu wengi Many people, wanadhani kwa sababu wamefanya moja mbili they tatu think because they've done 1, 2, watamuona 3, Bwana, they'll wataingia see God. mbinguni. They'll enter the heaven. Hapana. No. Kama unasimama kwa haki yako umefeli. When you stand through your righteousness, you failed. Haki iliyobaki ni moja. The righteousness I've left is one. Ni haki ya kuhesabiwa. It's righteousness through Haleluya. faith. Sasa Hallelujah. anasema hivi, So it mstari says this, 24. verse 24. Wanahesabiwa haki bure. Hebu ngoja turudie mstari 23 Let's repeat. ili tuunganishe na wa 24. Let's repeat from Unakaa vizuri. 23. Haleluya. Hallelujah. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Hebu sema bure. Say free. Haki Freely. bure. Hebu sema free. Haleluya. Wale wa zamani walikuwa wanapata haki bure. Those from the old have received the Si faith. lazima graces. ufanye It's through the law. Upigiwe tiki, si ndio? So that you can be collected. Wewe unaenda kwa mwalimu, umefanya, umepewa You maswali. got the teacher and you've been given the questions. Si ndio? Lazima utikiwe moja baada You ya should be jingine. collected one by one Uje ufikie swali la to 10. reach the 10th question. Kama umefaulu 100 kwa 100, If you have passed 100 of 100, hapo wewe umefaulu. you have passed. Lakini aliyetiki akasema yani hapa umefeli. But the one who collected and Hata said this kama you failed, umepata even if you 99 get 99 chini ya 100 over 100, umefeli. you have failed. Maana mbinguni hakuingii chochote kilicho kinyonge. Because in the heaven doesn't even, if Umepotoka everything wewe. works, you have failed. Haufai wewe. You're not worthy. Sasa unasubiri jambo moja. So you just wait one thing. Ama uingie mbinguni kwa haki yako, You enter in the heaven au righteous, upewe hii yangu ya or you are bure. given this mine who is freely. Haleluya. Hallelujah. Sasa anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Are justified freely by grace through his Christ redemption come by Christ Jesus. Haleluya. Hallelujah. Nadhani ungeniuliza, sasa Maybe you could mchungaji, ask, Pastor, ina maana gani? what does it mean? Kwa hiyo tufanye tu mabaya kwa sababu So we should do bad haki ipo? things because there is righteous. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hapana. No. Hapana. No. Ila ninachosema ni kwamba But what I say is this. ukizaliwa na Yesu, When you're born by kwa God, hii by haki, Jesus, hii haki so this righteous, inakuzaa. it's just come to Hii you. haki ya This neema righteous of grace inakuzaa. give you Alafu birth. ikisha kuzaa, When
grow you, inakufundisha kutenda it mema. teaches you to do good. Inakufundisha kutenda mema. Teaches you to do good. Unajikuta unatenda You mema, find yourself doing good sio kwa things. juhudi yako, Not by yourself, sio kwa akili yako, not by your lakini thinking, ni uzao wa Yesu. but through Jesus. Ni Yesu ndani yako. Through Jesus in you. Ni Yesu ndani yako. Through Jesus in Anayekuzaa, who is doing unajikuta things. unatenda mema. You find yourself Hata doing good. ukifanya jambo jema, Even if you do good things, huwezi ukamdharau mwingine ambaye hajafanya. you won't just point fingers to others. Unajua lile jema ulilosaidiwa na Mungu You know kufanya that good thing God helped you to do, halikupi kumdharau mwingine. it doesn't